Safari hii au this time around kama ambavyo nyinyi hupendelea kutumia hiyo lugha. Safari hii wasanii wengi wamekuwa ni wenye bahati, especially our up and coming artists, kwa sababu wanapata nafasi ya kuweza kujiexpose sehemu nyingi. Unajua katika platforms tofauti kuna masuala ya freestyle, kuna masuala hayo ya open mic manini, kwa hiyo wanakuwa wanapata exposure zile. Kwa hiyo inakuwa ni easy kwa wao kuweza kuonyesha vipaji vyao. Lakini unajua platform kama hizo zikuja, kwa sababu mimi ni mmoja wa wasanii ambao naongoza kwa watu kuniandikia katika page zangu kwamba oi brother mimi nachana, naomba da unisikize tena vochana. Sasa kwangu mimi nakuwa nakaa kinyonge, kwa sababu mimi sio product ya kuombaomba. Kiasi kwa nakumbusha tu nikifanya interviews kwamba nilikuwa mshikaji wa Professor J kabisa kipindi anarekodi album yake ya Machozi ya Shanadamu. Nilikuwa mshikaji kabisa wa Juma Nature kipindi anarekodi album yake ya kwanza. Lakini washikaji wangu wanaendaga studio na kaa nao wananiaga naenda studio na naambia ina noma. Kila laheri fresh. Sijawahi kuulizia collab kabisa. Sijui maneno vizuri. Yaani nilikuwa nikisubiri wao wakiona kama ni sahihi ndio waniambie. Mpaka siku moja ambapo jua aliamua bana hii ukweli na uwazi kwenye wachuja nafaka mtu wenzetu feed tukamalize hizo hizo. Sijui maneno, lakini sijawahi kuinsist kwamba lazima tuende studio au kuongelea. Umeelewa vizuri. Niliamini kwamba naandika, muda wangu ukifika nitaanza kuingia studio na kitaeleweka. Sasa wasanii siku hizi wengi wanaamini hata kushika mkono, kitu ambacho sio kibaya. Lakini I wish wangejua kwamba nguvu iliyopo kwenye digital hivi sasa, kwamba mtu anaweza kutoa kitu chako na ukaamua tu mtaa wako kwa kusupport na vitu vikafika tukakuona na ukajikuta unaingia maredio na kwenye TV pia. Yeah. Kwa hiyo kwa jicho lako sasa hivi wadau wao hawa base kwenye kusupport wa wasanii wa bongo. Bado kuna wasanii wabovu ambao bado wanapata support kubwa kwa wadau, lakini mimi ni nani kusema msanii yule ni mbovu? Umeelewa vizuri, kwa sababu nakumbuka nimeadhikaza tu ile picha, kuna nishapigwa kibao nikasema hiki kibao hakifai kabisa na kikawa namba moja. Kwa hiyo huenda test yangu ya muziki iko tofauti na ya watu wengine. Sijui umeelewa vizuri as far as masuala ya hits yanahusika. Lakini hapo ndogo nakuja kwa hapa watu tofauti kati ya hit song na best song. Umeelewa vizuri. Nikibainisha kwamba Prakata Tumba ni hit song lakini sio best African song. 100%. Umeelewa vizuri. Chura ni hit song lakini sio best African song. Kabisa. Au traditional song. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo watu kaanza kutofautisha hivi vitu, inakuwa haileti shida. Kwao ni mtizamo wako wewe. Ni mtizamo wako wewe. Na pia ni mtizamo wa mtu mwingine kwamba huyu ni msanii mbovu lakini inawezekana ni msanii mzuri sana kwenye macho. Yes. Kwa hiyo kama msanii unakuwa unashauriwa usiwe sana judge wa sana za watu wengine. Unashauriwa kuwa kama hauelewi wewe endelea na shughuli zako nyingine. Otherwise tunaanza kuonekana hater tu. Lakini fikiri una voice kwamba no, kwa ukubwa ulioko nao, if mimi ni rapper na kuletea ngoma yangu means you can say something. Kama umeniletea ngoma yako kwa ajili ya kutaka kupata maoni, mimi siku zote huwa nakuwa mwepesi wa kuambia ukweli. Nyeusi nyeupe. Huwa siweki grey.